Kwenye maisha, ikitokea mtu akikupenda, mpe muda. Mtu akikuchukia, mpe muda. Mtu akikuona ufai, mpe muda. Mtu akikuona kama wewe ni kinganganizi, unangangania penzi lake, si mahusiano, mpe muda. Lakini wale ambao wamekuwa wakikuombea mabaya, wale ambao hawataki ufanikiwe, wale ambao wamekuwa wakitamani kukuona umefariki au umeishiwa kwenye maisha yako, wape muda. Wale watu wote ambao wanadhani wewe huwezi ukafanikiwa bila wao, wape muda. Yani hakuna kitu cha thamani kwenye haya maisha kama muda. Usihangaike kubishana na watu wala usihangaike kujitetea kwa kitu chochote, kwa sababu muda ndio kitu pekee unatakiwa kupigana nacho. Kama kuna mtu yoyote sasa hivi anakuona huna thamani, haufai, huna chochote, basi mpatie muda, kwa sababu muda ndio muda sahihi. Yani hakuna kitu cha thamani kwenye hii dunia kama muda. Wape muda wale wabaya zako, wape muda wale watu ambao wamekuwa wakikuona kwamba wewe haufai, ni tegemeo kwao. Wape muda wale wote ambao wamekuwa wakihisi kwamba wewe sio chochote, sio lolote. Wape muda wale watu ambao wamekuwa wakikupinga na kukukataa kwa namna yoyote. Wape muda wale watu ambao wamekuwa wakikuona wewe ni kama mavi, haufai kwenye hii dunia. Wapatie muda, kwa sababu muda ndio jibu sahihi.